Kareem Mandonga mtu kazi, ni mtu wa kazi. Bwana hapa niko na wasamini, niko na wakurugenzi wapya. Lazima watu wajue Tanzania. Si atuagi wa zamani siku zote. Siku zote Mandonga mtu kazi anakuwa mtu mpya. Yaani sasa hapa niko na kampuni yangu ambayo inaniwakilisha Mandonga mtu kazi. HB Sadc Boxing ambayo hii inatangaza loyo tuwa kanda ya ziwa. Kwa wakawa wakijua Mandonga mtu kazi niko kwenye kampuni hii, na hapa Tanzania lazima tuwatangazie fight kubwa ili wajue Tanzania wengi. Nitakuwa katika juhudi ya Mwanza, wataangalia loyo tuwa Mandonga anawakilisha kiasi gani, na baada ya hapo Mandonga mtu kazi na ataandaliwa fight na HP Sadc Boxing. Bwana hawa ndio habari ya mjini. Mandonga mtu kazi nimekuelewa. Na hamna mwingine asioelewa. Lazima muelewe kwa sababu Mandonga mtu kazi nakuja kuzalisha ngumi mpya. HP Sadc Boxing. Bwana